akiwa kanisani. Yuko nyuma ya kanisa kule. Apendeza, yuko namna hii, anasikiliza. Mchungaji anasema, Bwana Yesu anawabariki leo. Anamwambia yule kijana kule nyuma, anasema, kinara kule nyuma, wewe leo ndio unataka kufungua kwa sadaka. Yule kijana anamwangalia. Sasa sadaka, anamwangalia. Anamzungu kwanza. Natalani yule kijana sana mtibu mchungaji. Mchungaji wewe hauko serious. Ninamda mimi mchungaji wa huko serious. Halo? Halo baby. Ndio. Fresh. Ndio baby. Niambie. Niulize. Ile dental chuma huko bwana jana pale kwa kanisa. Unaona katikati kabisa huko ndipo jua mti. Ndio. Ukuje saa 12 jioni. Okay. Ila. Ndio. Ile dental chuma huko bwana jana ni banani. Hapana, mimi sikufikia ni huku mtandao unasumbua.